Ba? Sindio? Na tayari nimeita mtu ambaye atafanya hiyo barabara. Ako hapa. Huyu Bwana Kinoti ndio Director General wa Kenya Urban Roads Authority. Na tumekubaliana na yeye kwamba mukirudi Januari, tumutaenda Christmas, mukirudi Januari mutakuta hii barabara imekamilika. Hii barabara yenu. Tunaelewana? Na wakati tutatengeneza hiyo barabara, pia tutahakikisha kwamba sewer line imewekwa vizuri. Na hiyo nini imewekwa vizuri. Ndio, na ni kati ya maneno niliitana governor wenu na wabunge, tukaongea na wao last week. Kuna barabara nyingi hapa Nairobi ambazo tumekubaliana na tutazijenga, especially huku Eastlands, kwa sababu kidogo waliachwa nyuma. Na kwa sababu tunasema ni bottom up, lazima tuanze na huku chini ndio tusukume mambo iende juu.